nchi hii wazee wetu ndio wametufikisha hapa tulipofika. Vijana wanazaliwa wanakuwa wanapata taarifa kwa njia rahisi kabisa. Sasa mimi nashangaa wewe unapata tabu kutafuta taarifa kupitia kwa watu. Tafuta simu. Utapata taarifa kwa njia rahisi kabisa. Nashukuru kwa hilo. Lakini mwenyekiti wangu, kama utakopo mfuatiliaji mzuri wa vitabu vya historia ya uchumi nchi hii, utagundua kabisa kwamba nchi hii tayari ipo katika umaskini wa kutupwa. Umaskini wa hali ya juu. Pole sana ndugu yangu. Uwezi kufikiria tena zaidi ya hapo. Hii inatokana na ubongo wako umeathiriwa na matatizo ulionayo. Wewe unaita nchi hii maskini? Nani kakwambia kama nchi hii maskini? Nenda Dar es Salaam ukaangalie miundo mbinu kibao. Kila kona kuna miundo mbinu. Barabara, umeme, maji, hospitali na vingi vingi vinavyofanana na hivyo. Wewe unasema nchi hii maskini? Unanishangaza kweli wewe. Mimi nashangaga sana unaponiita mimi kichaa. Bila kujua kama wewe mwenyewe ni mlemavu wa akili. Ninaposema kwamba nchi maskini sina maana kwamba wananchi hawana hela. La hasha. Kumbe. Yaani hata kukosa namna ya kujistiri ni ufukara uliopitiliza vile vile. Mbona sikuelewi? Ina maana unataka kuniambia kuna watu wanaonyesha sehemu zao za siri au? Yaani bora kungekuwa kuna watu wana sehemu za siri katika nchi hii. Lakini sasa hivi hakuna mtu mwenye sehemu ya siri. Kwa sababu utamkuta kijana ameshatembea na wanawake zaidi ya 20. Sasa huyu atakuwa na sehemu za siri? Au umesahau kama siri ni ya watu wawili? Ah, ina maana unataka kuniambia kumbe kahaba hana sehemu za siri. Wazitoe wapi? Sasa. Kwa hiyo ina maana huko unamotembea vijana ndio wanakupa maoni yao, sio? Hapana. Isipokuwa nyinyi mmeruhusu social network kuteka akili za vijana. Ila ombi langu kwenu. Naomba wapishi punguzeni kuonja. Vinginevyo walaji watalala njaa. Wasanii wa leo wako juu kabisa. Leo ukiingia Google unapata habari zao kwa urahisi zaidi. Tena kwa gharama nafuu. Na ndio maana teknolojia inapiga hatua kila kukicha. Ah, wapi? Huo uongo mtupu. Kwanza ukitaka jambo lako liishie kati, ingiza wasanii. Katika watu ambao hawana uwezo wa kufikiri hakuna kama wasanii. Wanachojua wao ni pesa tu. Na wala hawana muda wa kujadili nchi yao. 70% wao ndio wamesababisha sisi tumefikia hapa.
Si kweli. Si kweli? Wakati tunaona kipindi cha kampeni, wanasahau kama kuna matatizo ya miaka mitano, wanalewa sifa kwa pesa za kipindi cha mpito. Kuna mengine uliyosema yana ukweli ndani yake. Lakini mengine umeongeza kutokana na utashi ulio nao. Unajua ukitukana wasanii tafsiri yake utakuwa unatukana baadhi ya imani za watu. Kwa sababu kuna baadhi ya wasanii wamefanya imani za watu kuwa thabiti. Kwa nini unasema hivyo? Kuna msanii anayeitwa Brian Deconi. Msanii huyu alizaliwa mwaka 1946. Ilipofika mwaka 1979, msanii huyu kwa mara ya kwanza akaenda kushiriki filamu inayojulikana kwa jina la Jesus. Ukitafasiri hapa utagundua msanii huyu alisababisha baadhi ya imani kuelewa umuhimu wa Mungu duniani. Lakini uliposema wasanii wa nchi hii hawajitambui, niko pamoja na wewe kabisa. Du, mimi ni washauri kitu. Kama mtakuwa na mipango ya kwenda Dar es Salaam, nendeni na akili zenu tu. Tabia mtazikuta huko. Wewe kichaa vipi wewe? Unakaa kaba bana, utakuja kugongwa, utakuja kufa hapa. Alaikum salam. Vipi shekhe? Kwema? Kwema, namshukuru Mungu. Ndio. Vipi, mbona hayai? Wapi tena? Ah, nakwenda kwa bwana kuvila kidogo. Nina mazungumzo naye. Huyu bwana hapa hayupo. Na inavyosemekana amekutwa na tatizo la binti yake wapo hospitali. Kwa maana hata mimi nilikuwa na shida na binti yake Samira. Sawa Sheikh, inshallah. Inshallah. Hai. Hivi niambie swali langu, tatizo hasa nini mpaka hali ya mtoto imefikia kuwa vile? Unajua leo asubuhi yule binti alinikwaza, nikaamua kumbabua kidogo na bakora. Sasa imefika mida ya mchana huu, ameamua kumeza midonge yao wenyewe. Unajua tuze tu hakiki walivyo, lengo lake tu ajidhuru. Tabu sana. Pole sana mzee mwenzangu. Pole sana. Haya ndo matatizo ya watoto. Shida hiyo. Lakini unajua, punguza hasira. Punguza hasira rafiki yangu. Hasira huwa hasara. Sasa, nataka kuuliza kitu. Vipi kuhusu ule mradi ambao nilikuwa nimekukabidhi? Mpaka sasa umefikia wapi? Maana mimi muda sio mrefu nataka kwenda mjini. Ili nijue tunafanyaje sasa. Ule mradi mimi niliwasilisha kwa mtendaji. Lakini mpaka sasa naona yuko kimya, simuelewi ana matatizo gani. Mimi nafikiri hapa sasa ungetumia mamlaka yako. Ungeenda wewe mwenyewe. Sawa, kabla ya kwenda yeye anasema nini kuhusu hilo kwani? Ndio maana nimesema simuelewi kwa sababu hana anachokisema. Amebaki kimya tu. Simuelewi kwa kweli. Sawa. Basi wewe acha mimi nitazungumza naye. Sawa. Na atakachoniambia mimi nitakujuza kila kitu. Sawa. Huu
si wakati wa kuzembea kabisa swaiba wangu. Ni kweli. Unanielewa? Kweli. Jana. Hey. Ah. Pole sana kwa uchovu. Asante, chef. Vipi mgonjwa ameshapata huduma? Na huduma bado. Huduma bado hajapata. Sasa, hebu fanya kitu kimoja. Mpeleke kwanza mwenyekiti. Alafu uje utufuate, sawa? Haina shida. Ela atalipa yeye. Hey, atalipa yeye. Hata ile ya kwangu pia atalipa yeye. Sawa eh? Sawa baba. Eh, usitie hofu kijana wangu. Sawa. Eh? Haya. Eh, uliko daktari. Ni kwa mujibu wa daktari baada ya ile mgonjwa sunzu. Lakini damu nimekuandikia tayari. Damu nimeandika tayari. Ah sisi tunachukua tu ya moyo tu. Kwa pale damu kwa sababu tunazo. Eh vipi wanasemaje? Kuna dawa zimeandikwa mbali. Okay, sawa. Ah, sawa. Sasa wapo. Tunaangalia dawa kwanza kaya huko ndani. Twende wote. Sana Samira. Wewe Nabii, umeamua kuja mpaka huku? Uone kama unakera watu. Sidhani kama hilo ulisemalo ni kweli. Lakini ninavyofahamu mimi, sifa ya kwanza ya Nabii ni kudhalaulika. Kwa hiyo kudhalaulika ni sehemu ya jukumu nililonalo. Sidhani kama kuna swali ambalo wewe jibu lake huna kwa kweli. Ni nini tatizo hasa mpaka mmekuja hapa leo? Chuda alikula vidonge leo asubuhi baada ya kupigwa na baba. Bila shaka baba yako ni mkosaji katika hili. Mheshimiwa. Nimesikia wanalipa kodi kwenye hifadhi ya mbuga za wanyama na yale magofu ya kale. Lakini ukiwauliza wanakwambia hii ni hifadhi ya wananchi wa nchi hii. Sasa mimi sielewi hii haki ya mtu kulipa kodi aliyakuwa yeye ndo mwenye nyumba. Hebu njoni kusikilize. Hivi wewe, kwani unapenda sana kuzungumzia siasa? Hali ya kuwa wewe sio mwanasiasa. Na unapenda kutufuatilia sisi wazoefu katika mambo haya. Labda kwa sababu hii nchi wamejaa wawakilishi wengi sana kuliko viongozi. Unamaanisha nini? Haina haja wewe kujua maana. Ila ukikutana naye, nenda kamwambie kwanza avunje ile sera ya kwamba shujaa ni yule anayekufa vitani. Mwambie na anayerudisha ushindi nyumbani naye ni shujaa vile vile. Kufanya hivi, nadhani itakufa kabisa ile sera ya sikukuu ya mashujaa kufanyika makaburini. Maana kitendo wanachokifanya
Tafasili yake ni kwamba wanawadhihaki mashujaa walio hai. Kweli wewe ndugu yangu uko bize sana na nchi yako. Lakini kwa nini wewe unaangalia mabaya tu? Na utaki kujua mema? Labda kwa sababu sidhani kama nitaona hata chembe hayo mema kwa kupiga vita wanaharakati. Wewe unayajuaje hayo? Mheshimiwa, kamwe usitegemee kupata jino lenye afya kwenye mdomo uliooza. Ukichaa huyo ana maneno. Yaani anajua vitu vingi sana. Sijui anavipata wapi. Tuondoke baba. Hapo mtakiwa uende nyumbani, sawa? Ukaandae chakula kwa sababu saa hizi hawaruhusu tena watu kuingia ulini. Kwa sababu watu wanahudumia wagonjwa wengine. Kwao nenda kaandae chakula, alafu ufanye haraka ulete, sawa? Kama mzee wangu. Maraba, unasemaje? Nashukuru kwanza kwa kunipa fursa hii ya kuweza kuongea na wewe. Nina kumbukumbu za kutosha kwamba ulivunja mti ukaenda kumpiga chuda. Jambo ambalo limepelekea mpaka leo kukusanyika mahali hapa. Sasa wewe, mambo ya familia yangu mimi, wewe yanakuhusu nini? Mimi nilikuwa nikimwadhibu mwanangu ili nimfundishe tabia njema nikiwa kama baba na kiongozi wa familia yangu. Ukitafasiri maneno yako utagundua kwamba wewe unaishi kama nabii kwenye familia yako. Ndio. Sasa wacha nikufundishe matumizi sahihi ya mimea hapa duniani. Inasema Mungu aliumba misitu na wanyama kwa lengo la kuja kuwasaidia binadamu. Na hivi vitu hapa duniani vinategemeana. Maana bila mbolea mmea ustawi na bila ya mmea mnyama nenepi. Sasa wacha niingie kwa kina zaidi juu ya somo halisi la mimea. Mti kwanza ni chakula cha binadamu au wanyama. Mti pia ni dawa. Mti huo huo unatumika kama kuni pindi ukikauka. Mti ndo fenisi unazozisikia. Sasa mbona sikuelewi? Huo mtu umefanya nini? Viumbe hai wote hupumua ili kumudu maisha. Wanyama huvuta hewa ya oksijeni ambayo inatokana na miti. Huku miti nayo huvuta hewa ya carbon dioxide ambayo inatokana na wanyama. Ukitafasiri hapa, hewa chafu kwa binadamu na wanyama ndio hewa safi ya miti. Ndio maana kuna baadhi ya manabii walitumia miti kama tamaduni. Labda nikuulize swali mzee wangu. Katika vitabu ulivyovisoma, labda kuna kitabu gani ulisoma cha nabii aliyetumia miti kuwapiga wafuasi wake? Hakuna nabii wa aina hiyo. Ehe. Hapo ndio utagundua kwamba kumuadhibu mnyonge kupitia viboko sio kazi ya mti. Kazi kuu ya miti duniani hutumika kama dawa. Kukinga maradhi. Hutoa sabuni, karatasi, mafuta na vitu vingi tu ambavyo vinatokana na mti. Nina imani ulishawahi kuwasoma watu ambao walitumia miti kuwapiga watu wenzao. Ni kweli.
kama makafiri. Wengi tu walitumia viboko kuadhibu manabii na kadhalika. Safi kabisa. Maana yake hapo ukimpiga mtu kwa kutumia kiboko, maana yake unakuwa umeabeba matendo aliyokuwa akiyafanya makafiri, si ndio? Shenzi wewe. Kwa umeamua kunitukana, si ndivyo? La hasha, sikutukani. Ila kiukweli ni kwamba wewe umevaa joho la utakatifu ilo na matendo ya kikafiri. Na nakuhakikishia kama utakufa ukiwa unaumwa, watu watakuzika na ugonjwa wako. Kwa mimi naumwa, si ndivyo? Sasa nakukumbusha kwamba hata zamani kulikopo na wanawake wanasisitizwa kula muogo ili waone utamu wake. Na hii ilitokana na kwamba muogo ulipewa thamani ya mti. Ukitafasiri hapa utagundua kwamba mti ndio chanzo cha chuda kuja duniani. Lakini leo umeenda umeushinikiza mti, unamfanya chuda anaishi katika maisha magumu. Sasa wewe si mjinga lozeka? Unaona ndio kundukana? Wewe mjinga lozeka ndio. Hapa tulipofikia hakuna cha kuogopa zaidi ya uoga wenyewe. Na kama wajui mimi ni adui wa utamaduni wetu katika taifa hili. Waafrika turudi kwenye miti ili tupate kuendelea kudumu kwa muda mrefu. Lakini hiki kitendo cha kuruhusu kemikali kumiliki miili yetu ni tatizo pia. Hivi hao walikuwa Dar es Salaam Center walishawahi kujiuliza kwa nini hawapangi foleni katika hospitali ya taifa na Wamasai? Kwa sababu Wamasai wanathamini miti na ndio maana wanadumu kwa muda mrefu. Ila kwa kuwa tuliye naye sasa anathamini cha nyumbani, mimi nasema wale wabishi wote miaka hii watakiona cha mtemakuni. Mimi nilishawahi kusoma kitabu cha mtemakuni. Sasa hawa wanaobishabisha wanajua mtemakuni alikiona nini mpaka kaamua kuitema hiyo kuni. Lakini vile vile nilishawahi kusikia kwamba kuna mkuu wa mkoa aliwaamuru watu wake wapande miti katika mkoa wake. Pengine alitaka kuona manufaa na taswira njema katika taifa hili. Na huyu atakuwa alijua thamani ya miti, ndio maana akawaamuru watu wapande miti katika mkoa wake. Sasa mimi nawahakikishia, yaani ni bora uamini kwamba Mungu yupo alafu ukienda usimkute kuliko kuamini kwamba Mungu hayupo alafu kienda umkute. Pumbavu. Nasema na wewe utakiona cha mtemakuni. Kuliko ni tena? Mbona uko sawa? Una tatizo gani? Acha tu mke wangu. Kuna jamaa anaitwa Nabii Mswahili. Yaani ni chizi kabisa. Ila falsafa anazo zizungumza zinaelekea kwenye ukweli kabisa. Nishindwa kuelewa kabisa. Sasa usichelewe hapo. Hizo ndo shali za Mwenyezi Mungu, muumba wa vyote. Ni kweli. Lakini hali ile kiakili hayupo sawa. Ilikuwaje yule kipindi yupo sawa sawa? Na hiko ndio kitu kinachonifanya nishindwe kuamini nikionacho. Lakini huyo kichaa kachukua umaarufu wake. Na isitoshe sio mzaliwa wa hapa yule. Vile vile mume wangu, unatakiwa uwe makini sana na watu wa namna hiyo. Kwa sababu anaweza akawa jambazi ama hata akawa askari mpelelezi. Shauri yako.
Baba. Baba. Vipi mbona upeleke? Au umerudisha tena wale taratibu wao wanaume kutongia kwenye audio ya wanawake? Hapana. Ila daktari anasema muingiza kwenye chumba cha watu mahututi. Na hali yake ilibadilika ghafla. Kwa hiyo amemwekea gesi. Wewe kusichakula na kwa nini? Ah, amesema atatujulisha yeye. Muda ukifika na Assalamu alaikum sehe. Wa alaikum salam. Bila shaka wewe ndiye mwalimu wa Samira pale madrasa. Naam, ndio. Ishi huko huko. Umeelewa? Kama unataka kufa leo, soge hapa uone. Ngoja. Sikiliza. Nakwambia hivi, kama unataka kukufa leo, soge hapa. Sikiliza. Nimekwambia ukikanyaga uwanja ule unakuua mimi wewe. Basi changaza tumbo. Tumbo lina nyuma. Na sitaki kuwa mwanasiasa kwa sababu ya uongo uliokithiri eneo hilo. Mimi unavyoniona hapa, mwanasiasa hata kama atathubutu kuniambia usiku mwema, ni lazima nihakikishe ni usiku kweli.